Kagunda from where? Are you Kagunda? Yeah. Is this your mobile number? Are you Kagunda? Yeah, that's your mobile number. Are you Kagunda? Kagunda is my nickname. No. Are you Kagunda? Yes. Are you working with national media? You told me you're Kagunda from national media. You want to interview me? Are you Kagunda? Are you from national media? No. So, I'm so sorry. Sorry for what? I'm so sorry. For calling me? No, I'm not. Why don't I pick up my wife? Why did you call my wife? Before election. Nisikize wewe personally. Nimekosea wewe. Nimekosea wewe. Na nimekosea hawa. Honor, you are the father of the whatever. Mimi nimesema sorry. Na mimi nilikuwa nimeandika hivyo. Na mwenye amenituma, mwenye alikuwa ameniambia huyo shoshu. You have done the story. But mimi nimeconfess hiyo makosa ni yangu. Na sisemi sio yangu. Na nimesema sorry because I never repeat that. Yeah? I say sorry for that, honorable, because you are the leader. Nilishtushwa kidogo na huyu bwana ameshikwa tu sana, anajiita bwana Kagunda. Amekuwa akipigia mke wangu, akikuja kwa ofisi ya KRS watu, akifuata kesi zangu paka kwa chini. Akasema ni Kagunda wa national media, akinitumia messages, akitumia family yangu messages. Akasema kuna interview anataka kufanya kwangu. Ati ama ako na kesi yangu, sijui atalipua. Anakuja kotini kila saa. So leo nilishangaa tulipomuita, alipoita watu wengine wa national media. Tukamuuliza, wewe ni mtu wa national media? Hakujua tuko na polisi hapo. Tukamwambia basi toa kadi yako. Kutoa kadi yake, kipande chake ya ID, majina ile kwa ID na majina anatuambia hailingani. Ikawa ni tofauti. Kwa hivyo ningependa kuambia wana siasa wenzangu, wabunge, watu wote wale wafanye biashara, interview kama hizi haraka haraka, kama ni national media ama KTN ama ni ya Standard ama ni ya kila mahali Citizen, kwanza tufuate procedure ya kuuliza kama huyu mtu anatoka huko kwanza ama journalist anatoka huko, badala kupenda quick interview za haraka haraka za ambazo hazina msingi. Na pia watu wa media, tungeomba mtafute njia ya kudeal na sisi viongozi na politicians. Kama mnatutumia watu wa kutuinterview, mtuambie ni mtu fulani anakuja kutuona na kwa jina fulani anakuja kuchukua interview. Hatukatai kupeana interview kwa media station yoyote ile. But hii mambo sasa, hili swala limeingiliwa na maconman ambao wanaharibia nyinyi majina. Lakini nimeshukuru pia kwa nyinyi kuja haraka kutusaidia kwa hii case, na tutahakikisha sheria inafuatiliwa vilivyo. Ndio maana tumeita polisi hapa.